بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، لو كان ترين بيدي mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1441, katika darsa kitabu tauhid Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, tulianza katika kikao kilichopita babu قول الله تعالى ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي. اليوم بإذن الله تعالى تجربكم مرزية دليل يمشور تاجة كتكم لنقه. قال رحمه الله تعالى وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حديث يبكي أبو هريرة رضي الله عنه هو ألمسكي رسول صلى الله عليه وسلم أكسم إن ثلاثة من بني إسرائيل watu watatu katika banu Israel abrasa wa aqra'a wa a'ma. Al-abrasu man bihi daqul baras, al-abras yuli alina maradhiya al-baras فإذا سمى مبلانغا وهو بياض يظهر في ظاهر البدن لفساد المزاج ولويوبة أنوذهيري تكنغوزي يمنى دام وسباب يكتشفوك إما دام أو مامبو katika mwili wake ونغوزي رنجي نيوبة مبلانغا ويتو. وأقرع وهو من به قرع وهو داء يصيب الصبيان في رؤوسهم ثم ينتهي بزوال الشعر أو بعضه. لمراضي مرنينجي هو باتو توتو ودوغو كتكا فيتو فياو وكونا نيرزاو زمي توكا توكا فهذه سين. ويطلق القرع أيضا على الصلع ما فيه كتاج وأقرع ما ناكي فيه نمتو أمباي أنا كبارا. وأعمى وهو من فقد بصره إلى أمباي مفتزة ما شوياكي هاو واتواتات والكويبو كتك زاما زنيوما زبنوا إسرائيل. فأراد الله أن يبتليهم فبعث إليهم ملكا. فأراد الله أن يبتليهم أي يختبرهم بنعمه أو بنعمته. الله سبحانه وتعالى أكتاك كوان جهاوة وتات نقوة امتحان ننعم زاكي ويبو أكوات مليا ملائكة كتك سورة يمن آدم. فأتى الأبرص فقال أي شيء أحب إليك. إلى ملائكة أكاد يقول لبانا أدينا بلانغا هذه مراضي ينغوز أكمنبيا كتغاني أمباتو شابندزا زايدي كوكوهي يعني وطماني كتغاني.
قال لون حسن وجلد حسن ويذهب عني الذي قد قذرني الناس به. Mimi natamani niwe na rangi ya ngozi nzuri na niwe na ngozi nzuri ambayo ina siha, haina maradhi, na yaniondokee haya ambayo yamepelekea watu kunikimbia au kuchukia kukaa na mimi. Qadhirani nnas ikarihu mukhalaqati wa'adduni mustaqdharan min ajrihi. Watu wamechukia kukaa na mimi na kutangamana na mimi, wakanichukulia ni kama na wachefua nafsi zao kukaa na wao kwa sababu ya hii hali niliyokuwa nayo. Qala famasaha, ile malaika akamfuta katika mwili wake kwa mkono wake. Fadhahaba anhu qadharuhu, kila uchafu ukamuondokea katika mwili. Fa'u'tiya launan hasanan wa jildan hasanan, akapewa rangi nzuri katika mwili wake na ngozi nzuri. Qala, kisha yule malaika akamwambia, fa ayyul mali ahabbu ilayka, ni mali gani ambayo yapendeza zaidi kwako wewe, ni watamani kuwa na mali gani? Qala al-ibilu aw al-baqaru, shakka Ishaq wa huwa ibn Abdullah ibn Abi Talha rawi al-hadith, ana shaka katika jambo kwa je alisema ngamia au ng'ombe. Fa u'tiya naqatan 'ushara, 'ushara bi dhamm al-'ayn wa fath ash-shin wal-mad, وهي الناقة الحامل التي أتى على حملها عشرة أشهر أو ثمانية. نغمية علينا ممبا ممباياك إذا كنت كميزي كومي أو ناني عشرة وكبيو نغمية أمبايا أنا ممبا. وقال بارك الله لك فيها, الله أكبركي كتك هوي منياما ليكوبا. Baada ya kumalizana naye akaondoka yule malaika. Qala fa'ata al-aqra, akaja kwa yule bwana ambaye ana maradhi ya kukosa nywele kichwani, kipara. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayka, kitu gani chapendeza zaidi kwako wewe? Qala sha'run hasanun wa yadhhabu anni alladhi qad qadhirani an-nasu bihi, natamani niwe na nywele nzuri na yaniondokee haya ambayo au hii hali ambayo watu wamechukia kukaa na mimi kwa ajili yake, wakanichukulia ni kitu cha kuchafua nafsi. Famasahahu fadhahaba anhu, yubana malaika akamfuta kichwa chake, yale maradhi yakamuondokea. Wa u'tiya sha'ran hasanan, Allah akampa nywele nzuri sana. Faqala ayu almali ahabbu ilayka, kamuuliza ni mali gani ambayo yapendeza zaidi kwako wewe. Qala albaqaru au alibilu, taja hivyo ng'ombe au ngamia. Fa u'tiya baqaratan hamilan, akapewa ng'ombe ana mimba. قال بارك الله لك فيها, كيشا كمومبيانا باركا, الله مباركيه katika yule ng'ombe alimpa. فاتى الاعمى فقال اي شيء احب اليك, كيشا كaja kwa yule bwana ambaye alikuwa ni kipofu akamuuliza ni kitu gani ambacho chapendeza zaidi kwako wewe. قال ان يرد الله الي بصري فابصر به الناس, natamani Allah aniregeshee macho yangu angalau na mimi niweze kuwaona watu, natamani ya kuwaona watu. Famasahahu faradda Allahu ilayhi basarahu, akamfuta yule malaika kwenye uso wake hivi
macho yakarudi sawa sawa, kawa yuona. Qala fa ayyul mali ahabbu ilayka, amuliza na mali gani ambayo yapendeza zaidi kwako wewe. Qala alghanam, bwana akasema ghanam, yani mbuzi na kondoo. Fa u'tiya shatan walidan, akapewa mbuzi ana mimba. Baada ya kila mmoja kupewa neema hizi alizopewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baada yule kupewa shatan walidan, na walidan ذات ولد او التي عرف منها كثره الولد والنتاج, mbuzi ambaye ajulikana kuzaa watoto wengi ukapewa zawadi. فانتج هذان وولد هذا, انتج اي تولى صاحب الناقه وصاحب البقر او البقره نتاجهما, وكسمamia wenye ngamia na wenye ng'ombe katika kuzalisha wale wanyama wao. Wa wallada hadha, tashdid al-lam, wallada ay tawalla wiladaha, asmamia katika kuzalisha wale wanyama wao. Fakana li hadha wadin min al-ibli wa li hadha wadin min al-baqari wa li hadha wadin min al-ghanam, huyu wa kwanza akaona bonde zima limejaa ngamia, ameombewa baraka na malaika. Mwingine ana bonde zima la ng'ombe, na huyu mwingine ana bonde zima la mbuzi. Qala thumma innahu ata al-abrasa fi suratihi wa hay'atihi, kisha yule malaika akaregea kwa wale watu baada ya kuwa wote wamejaza katika wanyama wao mabonde. Kana likulli wahidin minhum ma yamla'u alwadi min al-ibli wal-baqari wal-ghanam, ilipofikia kuwa kila mmoja ana kiasi ambacho chajaza bonde zima, ngamia, ng'ombe, mbuzi. Ile bwana akarudi kwao. قال ثم انه اتى الابرص في صورته وهيئته, akaja kwa yule bwana ambaye alikuwa na maradhi ya mbalanga, akaja mpaka kwake. Nafikiri ndio ito hivyo ya maradhi Kiswahili, sijikaona kosea tu, ile maradhi mtu ana nyeupe nyeupe hivi, sawa. Haya, akaja kwa yule bwana katika sura yake ile aliyokuwa nayo mwanzo. Malaika amekuja katika sura yule bwana vile vile alivyokuwa yeye mwanzo, na haya alikuwa nayo, maana yake alikuwa maskini, na yule pia akaja katika sura ya mtu maskini kabisa, na sura yake ile ile, kama kumkumbusha, wakumbuka wewe ulikuwa hivyo, wakumbuka ulikuwa maskini wewe na ulikuwa na mbalanga. Kwa hiyo akaja katika sura yake. Faqala, akamwambia yule bwana, rajulun miskinun, mimi ni mtu mwanamume maskini. Qad inqata'at bi al-hibalu fi safari, ay inqata'at asbab al-ma'isha, sababu za maisha zimenikatikia katika safari yangu hii, sina uwezo wa kumaliza safari yangu. Fala balagha li al-yawma illa billahi thumma bika, siwezi mimi kufika huko ninakoelekea katika safari yangu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala akiniwezesha, kisha na wewe ufanye nini, unisaidie. As'aluka billadhi a'taka al-lawna al-hasana wal-jilda al-hasana wal-mala, na kuomba kwa ajili ya yule ambaye amekupa wewe rangi nzuri na ngozi nzuri na akakupa na mali, ba'iran, ngamia mmoja peke yake. Ataballaghu bihi fi safari, ay atawassalu bihi ila albaladi alladhi uridu, angalau nifike katika ile sehemu ambayo nataka kufika. Faqala alhuququ kathira,
kuna mambo mengi ya kufanya, haki ziko nyingi katika mali naweza kuzifanya. Na leo wako watu wa aina hii, wako watu wa aina hii. Inaweza kuwa mtu amefatwa kusaidia katika jambo, akasema ama mjesikia, nina njia nyingi za kusaidia khiri, sio hiyo yako. Kuna njia nyingi sana za khiri, wal hukuku kathira, haki ziko nyingi sana. Faqala lahu kaanni a'rifuka, ye hajui kama ni malaika, akamwambia mimi kama nakujua wewe. Alam takun abrasa yaqdharuka an-nas, wewe hukuwa na mbalanga wewe, watu wakawa wachukia kukaa na wewe. Faqiran fa'ataka Allah 'azza wa jalla al-mal, wewe hukuwa fakiri wewe, Allah akakupa mali. Amkumbusha, faqala innama warithtu hadha al-mal kabiran 'an kabirin, ay warithtu hadha al-mal عن كبير ورثه عن كبير آخر في الشرف. وزمم زنيبا تمرثي هي مالي kutoka kwa watu uko nyuma watukufu, tena si baba yangu tu, watababu yangu pia uko nyuma. Salala muongo, na haya pia yako kwa baadhi ya watu, kaona wajifakhirisha, akasahau kwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa wapi mpaka kumfikisha pale alipo. Wako watu kufikia daraja mtu akajisahau kabisa, akajiona hapa nilipofika mimi hakuna chochote, na mimi hii mali nilionayo nimeirithi, tena baba yangu ameirithi, yani familia zetu si watu wa mchezo bwana. Akawa jisifu namna hiyo. Faqala, ni malaika akamwambia, in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunta, ikiwa wewe ni muongo katika madai hayo, basi Allah akugeuze na akuregeshe kule ulikotoka, akufanye ugeuke vile vile ulivyokuwa, una mbalanga yako na maskini. Ayraddaka ila halika alula biruju'i al'ahati ilayka, urudi katika hali ile ya mwanzo, yani maradhi kukurejelea tena. Kisha yule bwana akaondoka. Wa atal aqra fi suratihi, akamjilia yule bwana aliyekuwa na kipara, nywele zimetoka, katika sura yake vile vile. Faqala lahu mithla ma qala li hadha, akamwambia kama alivyomwambia huyu. Wa radda alayhi mithla ma radda alayhi hadha, na yule pia huyu kipara pia akamrudi kama wameambiana yeye na yule mwenye mbalanga, majawabu yakafanana. فقال ان كنت كاذبا فصيرك الله الى ما كنت, ikiwa ni muongo wewe basi Allah akurejeshe na upara wako vile vile na umaskini wako, urudi vile vile ulivyokuwa. قال واتى الاعمى في صورته, kisha akamjilia kipofu katika sura yake, akaja na yeye kama kipofu. فقال رجل مسكين وابن سبيل, ni maskini msafiri, ibn sabil manake msafiri. Qad inqata'at bi al-hibalu fi safari, njia zote za uwezo wa maisha zimeniishia katika safari yangu hii, zimenikatikia. Fala balagha li al-yawma illa billahi thumma bika, kwa mimi siwezi kufika kule ninakoelekea isipokuwa atakaponiwezesha Allah, kisha na wewe pia ufanye nini, unisaidie. أسألك بالذي رد عليك بصرك شاة أتبلغ بها في سفري, نكوومبا kwa ajili ya yule aliyekurejeshia wewe macho, nakuomba mbuzi mmoja tu angalau niweze kufika kule na kuelekea katika safari yangu. Faqala, ile bwana kipofu akamwambia, qad kuntu a'ma فرد الله الي بصري, mimi nilikuwa kipofu kweli, Allah akanirejeshia macho yangu. فخذ ما شئت ودع ما شئت, chukua unachokitaka na uache unachokitaka, ruhusa, chukua unachokitaka. ف
فوالله لا أجهدك اليوم بشيء أخذته لله، أي لا أشق عليك برد شيء تأخذه من مالي، سكتلي وزيت ورجش شوشوت وتكشوك شكوك تكمليان ما دام وشكوك وجلي الله ألي النعمة شمين na umeniomba kwa ajili ya Allah aliyenirejeshia mimi macho yangu na kuninemesha neema hizi, basi siwezi mimi kushindana na wewe katika kile ulichoniomba kwa ajili ya Allah. Chukua utakacho, uacha utakacho. Faqala ila malaika, akamwambia amsik malaka fa inna mabtulitum, bakia na mali yako, ni mtihani mlikuwa mmepewa. Faqad radiya Allahu anka وسخط على صاحبيك، الله سبحانه وتعالى أمكرذي ويوي نكو وكسركيا ولينزاك وبيبي كوالي وطرد فيل فيل البكوة نهوي وكبكية كتك حال نزور كما هي. المعنى الإجمالي للحديث، يخبر صلى الله عليه وسلم عن هؤلاء الثلاثة الذين أصيب كل منهم بعاهة في الجسم وفقر من المال، ثم إن الله سبحانه أراد أن يختبرهم. نتوم صلى الله عليه وسلم أكبر خبارك وصهوة وتات أما هو لينجوى نا مراذي أو نوبنغوف fulani katika miili yao na umaskini katika mali yao, kisha Allah akataka kuwaonja na kuwapa mtihani watu hawa. Fa azala ma asabahum min al-ahati wa adarra alayhim al-amwal, Allah akaondolea kile walichokuwa nacho katika maradhi na upungufu walikuwa nao, kisha akawafungulia na kuwateremshia riziki yake, akawapa mali nyingi sana. Thumma arsala ila kulli wahidin minhum almalaka bihayatihi alula min almaradhi walqar'i walama walfaqri yastajdihim shay'an yasiran, kisha Allah akamtumiliza yule malaika katika sura ya wale mabwana ya mwanzo katika maradhi, ikiwa ni upara, ikiwa ni upofu na umaskini, ili kuwaomba kitu kidogo. Wa huna takashafa sarairuhum wa tajallat haqaiquhum, na hapa ndio siri zao zikafichuka, ukweli wao kujulikana. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wanafiki katika sura at-Tauba asema wa minhum man ahada Allah لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. واكو katika wao ambao wamemwahidi Allah kuwa akitupa katika fadhila zake tutakuwa totoa sadaqa na tutakuwa katika watu wema. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون, Allah alipowapa katika fadhila zake akawafungulia katika dunia wakafanya ubakhili, wakazuia, hawakutoa katika zile sadaqa ambazo wamemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala watatoa. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun, Allah akajalia unafiq katika nyoyo zao, unafiq ndio ukafuata katika nyoyo zao kwa sababu ya kukhalifu kile walichomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa wako, ukamwona mtu katika umaskini wake sasa mimi nikipata nitafanya hivi, namwahidi Allah nitafanya hivi na hivi na hivi, Allah anapomfungulia katika dunia akasahau yote yale kule nyuma, akawa afanya kinyume na hivyo. Na wengi katika watu wanapopata katika dunia hujisahau, كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى, مبكى لغاياك وكمون مبلكة نتو زممزك ومذراو سا كونيني كسابو الله أمم تشليزة أمم فا وكوكوباتا من أدام مرنينجين
hubadilika, asahau kule alikotoka. Kwa hao wawili wakasahau kule alikotoka, isipokuwa mmoja peke yake. Fal a'ma i'tarafa bi ni'mati Allah alayhi wa nasabaha ila man an'ama alayhi biha. Hebu tazameni hii hadithi, uangalie jawabu la huyu kipofu la mwanzo na la mwisho. Tazama ukiangalia jawabu la huyu kipofu kuanzia mwanzo alipokuja yule malaika akamwambia ayu shay'in ahabbu ilayka. Tazama wale wengine, wa kwanza alijibu nini? Launun hasanun wa jildun hasanun wa yadhhabu anni alladhi qad qadharani an-nasu bihi. Wa pili pia sha'run hasanun wa yadhhabu anni. Muona majawabu yao vile yako. Lakini tazama huyu kipofu, hata pale mwanzo alipokuja yule malaika akamwambia kitu gani chapendeza zaidi kwako wewe, akasema an yarudda Allahu ilayya basari fa absira bihi an-nas. Kuanzia mwanzo anasibisha kuwa hii neema itakuwa yatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia mwanzo. Na alipokuja mara ya pili, wale wakajibu majawabu ya kijeuri waliyojibu. Alipofika kwa yule kipofu akasema qad kuntu a'ma faradda Allah ilayya basari, nilikuwa kipofu Allah akanirejeshea macho yangu. Leo utakuta watu ambao wamesonga sana katika dunia, kuna baadhi yao huja wana habari wakaja wakawaoji, uliwezaje kufikia katika hali uliyokuwa nayo sasa hivi? Ni bidii nyingi nimefanya mimi kwa silali, kwa sifanyi hivi, na alafu kuna njia alikuwa nikitumia hizi na hizi. Kebu nyamaza wewe, shukuru Allah amekufungulia wewe, hukumbuki hata mwanzo kusema kuwa hii kazi yote ni Allah subhanahu wa ta'ala aliifanya, na kuna asbabu ambazo mimi nimezifuata, lakini yote hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu. Kwa inasibisha ile neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wafeli kwenye mitihani midogo midogo, eti amfuga kuku tu wewe, wanakuwa wengi kuku wake, akiojiwa basi mimi wajua nafanye. Wewe una nini wewe? Chaweza kuja kideri kwa wiki moja kamaliza kuku wako wote hao, hatukuone uende wapi. Wasahau kuku tu, hujapata chochote kuku tu. Watu wapata kuku tu wasahau neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ukipata mbuzi na ng'ombe utakuwaje? Kwa wengi katika watu wanaponeemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala hujisahau, wakasahau kule walikotoka. Wengi sana ukamuona kila alichonacho katika dunia, aona hapa mimi nishafika, hakuna yoyote tena, mimi nishafika. Ikawa azungumza na wenzake kwa kibri, ajiona hakuna kama yeye. Na kama alikuwa na wenzake basi marika, walikuwa pamoja katika hali moja, kisha yeye akasonga mbele, basi si ajabu hata wale marafiki pia akawa hawathamini tena. Na pengine si wabaya, lakini hakai na wao tena, wala hataki kujua habari zao. Na pengine si waovu kama ninavyosema, si waovu. Basi tu kwa nini? Kwa sababu daraja yangu sasa tofauti nao. La wallah. مناسبة الحديث أو كان فالأعمى اعترف بنعمة الله عليه ونسبها إلى ما أنعم عليه بها إلى من أنعم عليه بها فأدى حق الله فيها. يقولك بوف ولتكليز حق الله كتكم هلياك فاستحق الرضا من الله أكستحق راضز الله سبحانه وتعالى وكفر الآخران بنعمة الله عليهما وجحدا فضله فاستحق السخط فاستحق السخط بذلك. اما wale wawili wengine walikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Qala inma utituhu ala ilm, bana ni ujuzi wangu, nasema narithi bwana, ni Allah subhanahu wa ta'ala amekuvutia. Kwani wewe ulikwenda uka apply kwa uzaliwe katika familia hiyo ambayo utarithi mali nyingi? Kama ni hivyo, kila mtu angeli apply kusema kuwa mimi nitakanzaliwa familia ambayo ina hivi na hivi, sio? Ni Allah subhanahu wa ta'ala kujalia uwe hapo. Kwa hivyo yote fadhila yarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
wale wawili Allah akawakasirikia, wamestahiki kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadith lilbab anna fihi bayana hali man kafara ni'ama wa man shakaraha. Katika hii hadithi tubainishiwa hali ya yule aliyekufuru neema za Allah na yule aliyeshukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith awalan wujubu shukri ni'mati fil mali wa adai haqqi Allah fi, wajibu wa kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mali na kuitekeleza haki ya Allah katika ile mali aliyokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitekeleza haki yake ni kushukuru kwa vitendo neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. I'malu ala Dawuda shukra lakini wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Thaniyan, tahrimu kufri ni'mati wa man'i haqqi Allah fil mali wa haramu wa kukufuru ni'ma za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzuia haqqi ya Allah katika mali aliyokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu ikifika wakati wa kutoa zaka wana maswali mengi sana. Mimi najua mtu kila mwaka aniumiza kichwa kwenye maswali yake ya zaka, yani akusukuma mpaka umwambie hana zaka. Baka mwisho kabisa na kweni mali yangu. Si wewe ndio unajua mali yako inavyokwenda? Yako sio? Shauri yako bwana. Wataka kutekeleza haki ya Allah katika mali yako, tekeleza. Hutaki niwe mwenyewe. Yaani kuna baadhi ya watu mpaka wajibandika kusudi madeni. Kwa mimi ikifika time karibu na kutoa zaka, eti afikiria atumie zile pesa katika kuinvest kwenye kitu fulani ili zipungue ile nisab, awe hana cha kutoa zaka. Unajua kwa watu hivyo. Yaani aona akipunguza ni ujanja huo. Sasa utaona baadhi ya watu kuwa wakimbia hasa kutekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ile mali. Basi ngapi? Alafu pengine wahitaji ni watu ndugu zake wako pale, si jamaa zake wako pale. Wao ndio wahitaji. Hata asipeleke nje, hapo nyumbani mwenyewe hawezi kutimiza. Katika jamaa zake wa karibu, hawezi kutimiza. Lakini pamoja na hayo ukamwona mtu atafuta kila kipengele ili mradi yeye hataki kuitoa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mali yake. Hawa watu wapo. Kamaona mtu yuaminyana ili mradi asitoe haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika imani. Kwa hiyo ni hatari. Hii ni katika kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzuia haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika neema kama hiyo. Ikiwa mtu auna ugumu kutoa zaka au kutoa sadaka wewe. Ikiwa zaka ambayo ni wajibu, mtu auna ugumu kuitoa. Je, huyo atatoa sadaka? Ngumu sana. Thalithan, jawazu dhikri hali man madha min al-umam liyata'idha bihi man sami'ahu. Yajuzu kutaja hali za wale waliopita katika umma waliopita ili watu wapate kuwaidhika wale wenye kusikia mambo haya. Mtume sallama akaeleza kisa cha hao watu watatu. Na hiki kisa ni cha kweli, kimetokea kweli. Kinacholaumiwa katika visa ni watu kutunga visa vya uongo. Alafu ukitizama hakuna haja ya kutunga visa vya uongo wakati Qur'an imejaa na kueleza visa vya ukweli vya watu waliopita. Sunna imejaa katika kueleza katika kila upande. Kila upande utapata kuna sunna sahiha imeeleza visa vya wale waliopita na hali walizokuwa nazo ili watu wawaidhike kwa ile mambo yaliyowapata wale wa kabla yetu. Lakini utamwona mtu aka paliondokea kijiji kidogo na mfalme wao. Sasa yule mfalme wao sasa yeleta visa vya Abu Nuwasi. Hivi visa vya Abu Nuwasi pa huko pakawa palikuwa na mfalme mmoja, wapi? Mfalme gani? Ikawa visa vya tungo tu. Alfu lela ulela. Watu watulia na visa ambavyo haviko, lila na fila. Ukisoma una vituko tu katika vitabu kama hivi. Visa vya ajabu ajabu. Wala hakuna kisa kama hivi.
kisha waje kumwona mtu eti dawa yake ameijengea nini visa vya uongo kama hivyo. Hapa ndio wanapokataza wanaoviona. Ama ikiwa visa ambavyo vimethubutu katika sunna ya Mtume صلى الله عليه وسلم sahiha, yatakikana vitolewe watu wapate nini, wapate ibra. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia kuhusu umma waliopita katika aya nyingi za Qur'an, na kuna ibra na mazingatio makubwa ambayo wengi katika watu leo hawayazingatii, wengi katika watu hawayazingatia. Hebu wewe chukulia kwa mfano, Allah amewaangamiza kaumu Lut kwa sababu ya shirki na kufru waliokuwa nao na uliwati, akawaangamiza watu wa Shuaib kwa sababu ya kufru na shirki waliokuwa nayo na kupunja watu katika mizani, Allah akaangamiza umma na wengine na wengine. Ukiangalia utakuta haya madhambi leo yako yote kwa pamoja, yote kwa mpigo. Ukienda sokoni utadhulumiwa kwenye mizani. Ukiangalia huku ukuta vijana wameingia katika mambo ya uhanithi wa la'iyadhu billah, mpaka mwisho wana vyama vyao. Hatu waovu hao, eti wana vyama vyao vya kutetea haki za mahanithi, sallallahu alaihi wasallam. Ukija katika kila aina ya dhambi iliyofanywa na umma waliopita utaiona iko sahihi. Sasa hampati ibra nyinyi na mazingatio kwa yale yaliyowapata wale waliokuwa kabla yenu? Ndio hapa watu watakana wakumbushwe, faqsusil qasas la'allahum, huenda wakakumbuka wakarudi nyuma, wakielezewa visa vya wale waliokuwa huko nyuma na yale yaliyowapata. Rabi'an, anna Allah yakhtabiru ibadahu bin ni'am. Usione kuwa Allah amekuneemesha, wakati mwingine huwa ile neema ni mtihani Allah amekupa, bali kila wakati neema Allah aliyokupa ni mtihani. Atakuuliza katika kila neema aliyokupa, thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im, kesho mtakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema ambayo Allah amewapa. Khamisan, mashru'iyatu qawli بالله ثم بك, فيكون عطف العطف بثم لا بالواو في مثل هذا التعبير. يجوز كسيما بالله ثم بك, يعني سينا نجيوت اسفقوا الله أتكبون سيدية كيشا نجيوه, لكن سيكوا واو سي بالله وبك, بالله ثم بك, هي يجوز كتمية كما تلغونا كتك أي حديث. نعبا نجيو موشا وملانغو, والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك, وبارك الله فيك.